Babe. Babe. Ni aje. Wewe ni nani? Nani babe kwa? Wewe ni nani? Mimi ni babe wako. Wewe ni babe wangu. Mimi am ya. Baba nani usimsikize. Wewe ni babe. Niko na confidence, niko very 100% sure you are my girlfriend. Sikiza. Eh? Umeiniona na macho yako hizi bidii. I've been pushing with you. Mimi. Eh. Mimi. Tukiwa na wewe wapi? Tulipatana na wewe wapi? Nimetoa kofia. Kwa nini? Fanya hivi. Utaheshimu nyumba yangu. Utaheshimu nyumba yangu. Mimi niko na mume wangu. Ulikuwa unajua hii maneno. Usiniruke. Hata kama mwenyewe nilikuwa najua hii maneno. Sasa usiniruke. Muendelee kipindi. Ulikuwa unajua nini? Hivyo tu. Niendeleeni. Hapana baba nani. Yaani unaacha mtu aribu nyumba yetu kwa baba nani. Si wewe ndiye. Sikiza, usinishike. Fanya hivi. Wewe. You. Na wacha nikwambie. Mali yangu yote umekula, utarudisha. Wewe enda huko, kaa huko.